unaongozwa na nani? Unaongozwa na Roho Mtakatifu ama demons? Kama umeokoka, bila shaka unaongozwa na Roho Mtakatifu. Na kama hujaokoka, hujamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako, hauko empty, hauko vacant. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa vacant. You can't be empty. It's either you are guided by the Holy Spirit or you are guided by demons. Neno linasema hivi. Wakati Yesu alikuwa anaondoka, akasema hivi. Yesu alisema haya maneno katika kitabu cha John chapter 14 verse 15. Biblia inasema hivi. Mkinipenda, mutashika amri zangu. Na mimi nitamuomba Baba, naye atawapeni msaidizi mwingine, atakaye kaa nanyi milele. Yeye ni Roho wa kweli. Ulimwengu huwezi kumpokea kwa sababu hauwezi kumuona wala kumjua, lakini nyinyi mnamjua kwa sababu anabaki nanyi na yu ndani yenu. Sitawaacha nyinyi, nitakuja tena kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Sitawaacha nyinyi yatima, nitakuja tena kwenu. So Yesu Kristo alipokuwa naondoka, sisi wa Kristo alituachia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi kwetu. Anatusaidia tunaposoma neno, anatusaidia tunapoomba, anatusaidia tunapo katika kila hali yetu, maisha yetu kama wa Kristo. Tunapoenda, tunapo leo sahi nimepatana na mtu akaniambia Roho Mtakatifu direct mtu hata akivuka barabara. Anakuambia wacha kuvuka saa hii, kuna hatari, anakuondoa. Kwa hivyo it's either you are guided by the Holy Spirit or you are guided by demons. Unashika hiyo maneno? Tunakumbuka yule jamaa ambaye alikuwa na demons, ambaye zilipoona Yesu sikauliza Yesu, na wewe unatoka wapi? Umekuja kutusumbua kwa nini kabla ya wakati wetu? Unakuja kututesa kabla ya wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tujue kwamba because we are guided by the Holy Spirit, tuweze kusimama na kuhubiri neno la kweli. Tuweze kuhubiri injili ya kweli. Sasa ambapo kuna ambapo ni mchana, ambapo sio usiku. Kwa hivyo yule mtu ambaye huanga hana Roho Mtakatifu, anakuanga na demons. Na kuna demons zinakuanga active na zingine zinakuanga sio active. Kuna mtu anakuanga ni mpole lakini yako na demons. Mtu anaweza kuwa na demons. Angalia jamaa, demons 2000. Demons zilitoka zikaingia kwa guruwe 2000. Hata tuseme kila demons iliingia kwa guruwe moja moja, hizo ni demons 2000. Na kuna mtu anakuaga na kamoja. Unaweza pata wamama kwa protu mzima wakichokozania pegi. Pegi moja ya shilingi 5. Wanatukana matu zingine. Hiyo ni kapepo. Kana kuanga kamoja. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na kademoni kamoja, mwingine 2, mwingine 3, mwingine hata maelfu. So it's either you are guided by the Holy Spirit or you are guided by demons. So wewe katika maisha yako, nani anakuongoza? Nani anakuongoza? Kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako, mepigina unajiongoza ama unaongozwa na demons ama unaongozwa na Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi maisha yako, huwezi ukawa baridi ama moto. Huwezi ukawa hapo katikati. It's either you are hot or you are cold. So kama uko upande wa Yesu, kama una Roho Mtakatifu, uko na majijazia, si ni kweli? So si ukuje upande wa Yesu. God bless you. Kuja upande wa Yesu. Tukuombe uokoke. Kwa hivyo kuja upande wa Yesu tukuombe uokoke, uweze kumfanyia kazi. It's either you are guided by the Holy Spirit or you are guided by demons. Sawa sawa? Yes. Jua hivyo leo.